Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yani mnanipa raha hamjui tu. Nyuso zenu zinachanua. Tuombe. Kaeni hivi vya tuombe. Baba mtakatifu, tunaomba uwepo wako katamalaki mahali hapa. Roho wako mtakatifu, mwalimu wa kweli, atufundishe. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Ukifuatilia maisha ya wanandoa wengi, mambo wanayofanya wakosane ni mambo madogo madogo sana. Sasa nilizungumza hapa ya kwamba tunapaswa tujuane. Yani mwanaume ajue mwanamke yukoje, anapenda nini, hapendi nini. Lakini pia mwanamke anatakiwa ajue mwanaume anapenda nini na hapendi nini. Hilo ndilo somo letu la leo. Mungu amemuumba mwanaume kwa namna ya utawala. Ndani ya mwanaume Mungu ameweka utawala. Mwanaume hata akiwa mfupi kama Zakayo, alafu mwanamke akawa kama Goliath, mwanamke anabaki kuwa mwanamke na mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Ndani yao kuna utawala. Na unapoenda kinyume na ule utawala ndio ugomvi unakuja. Sasa basi, mwanaume anapenda kuheshimiwa. Anapenda kuheshimiwa na mkewe. Mwanaume anatafsiri upendo kama heshima, utii na adabu. Yani ili mwanaume aseme mke wangu ananipenda ni pale ambapo mwanamke utakuwa unamheshimu, unamtii na unakuwa na adabu kwake. Ni tofauti kabisa na tafsiri ya upendo ya mwanamke. Kwa hiyo wanaume wanapenda wao kuheshimiwa. Heshima, unavyoongea na watoto wako sivyo uongee na mumeo, la, hapana. Jambo linalofuata, mwanaume anapenda mwanamke aliye nadhifu muda wote. Yani kama mwanamke ambako kako smart. Sio mwanamke lemba anavyofunga alieleweki, apige hata jeki unakuta yamefika kwa hapa. Mwanaume hiyo kwao hapana. Anataka aone kama mama fulani hivi kako smart. Na tunasoma katika zile sifa za mke mwema zinazopatikana katika Methali 31 na fungu la 22 ya kwamba mwanamke mwema mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mke mwema havaivai, yani havai chochote. Kuna vitu anavaa, kuna vitu havai. Haya, lakini pia utasoma katika Petro wa kwanza 3 na fungu la 3. Tunatakiwa kujipamba namna gani kama watu wa Mungu, kama Wakristo wacha Mungu. Jambo la pili, mwanaume anapenda mwanamke mwenye kuridhika, mwenye shukurani. Wanawake wengi hawana shukurani. Kwa sababu mimi nafundisha haya masomo, mara nyingi nikiona hata wanaume wako kule juu wanaezeka, naumia. Ana riski. Unajua wanaume miongoni mwa vitu vinavyowafanya wafe mapema, wao ni riski takers. Kwa hiyo anafanya kazi ngumu, anatarajia akirudi nyumbani akutane na kamama kanako tabasamu na kumwambia pole mume wangu, karibu, asante. Wanawake wengi shukrani hawana. Hata akiletewa kazawadi, ile zawadi anaiangalia alafu anaidharau. Ukiletewa chochote, hata fungu moja la dagaa na kitunguu kimoja na nyanya, mwanamke sema asante, mshukuru. Wanapenda sana kutambuliwa kwamba wanafanya kitu fulani. Utasoma Wathesalonike wa kwanza 5:18 ya kwamba shukuruni kwa kila jambo. Jambo la tatu ni mwanamke mtiifu. Yani mwanamke ambaye anasikia sauti ya mumewe. Mwanaume akisema jambo na liwe. Wanawake wengi leo, kwa sababu wanaume hawana maneno mengi, wanaume wameumbwa hawana maneno mengi, hawataki ugomvi, wameamua kuacha mambo yaende vile yanavyoenda nyumbani. Na hiyo inaathiri familia. Familia yoyote ambayo mama ndiye anasei haikai sawa, na watoto huwa wanaasi, wanaharibika, hawawi na adabu. Nyumbani baba ndiye awe mwenye sei, maana yeye ni kichwa. Si vibaya kushauriana, lakini basi wa mama mahali pengine tuache hawa wa baba, akisema kitu chake muache, sawa sawa. Jambo la 4, mwanamke mpenda amani, sio mgomvi. Kuna mafungu mengi sana kwenye Biblia utasoma. Mithali 25:14 ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Jamani, mafungu ni mengi kwenye Biblia, sijasoma fungu linalosema mwanaume mgomvi. kuonesha kwamba mwanaume hawezi kuwa mgomvi. Hamnielewi. Nenda ukajaribishe. Siku mume wako akija amekasirika. Mama, nenda ukiwa unatabasamu hivi, lile tabasamu letu wanawake. Unajua Mungu ametupa zawadi silaha ya kutabasamu, hamjui. Alafu nenda, hata kama umemuudhi, hebu mfuate ukimwangalia usoni. Alafu mwambie, jamani, yani umekasirika hivyo, hata sikujua kwamba utakasirika hivyo. Pole basi jamani, pole basi. Hata kama kainama chini, mnganganize, mfuate, pole basi. Ataishia, usirudie tena, usirudie. Wanaume sio watu wa ugomvi. Wanaoweza kuchochea ugomvi moto wake ni wanawake sisi. Hiyo tunaweza. Najua, ulisimama naye, mlikuwa mnatabasamu, nini mmeongozana naye. Sasa duniani kuna mwanaume na mwanamke, ataongozana na nani? Hutaki mume wako atabasamu na watu, tabasamu mwenyewe. Wewe kutabasamu hutaki, kwa nini asitabasamu na watu njiani? Mwanamke mchapakazi, sio mwanamke mvivu. Tunasoma Mithali 20:13. Usipende usingizi usije ukawa masikini. Kuna wamama wanalala mpaka aibu, wakati sifa ya mke mwema Biblia inasema katika Mithali ya kwamba mke mwema huamka kabla haujaisha usiku. Lakini kuna wamama mume wake anaenda kazini, anamuagia kwenye shuka, uende salama baba. Aende salama wapi wakati wewe mwenyewe hujataka aende salama? Baba anayeenda kazini na njaa na anamke nyumbani ni aibu. Amka mwanamke, usipende usingizi utakuwa maskini. Lakini pia Mithali 19:15 anasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mtu mvivu itaona njaa. Kuna fungu nalipenda, Mithali 28:19 anasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umasikini wa kumtosha. Yani unapata umasikini mpaka mwingine unagawia ndugu zako. Unajua ni namna gani unaweza kugawia ndugu yako umasikini? Sasa mtoto wetu, unajua sisi tumezeeka, tutumie basi hata kaela kakulimia huku, hata mimi sina. Maana yake umemgawia umasikini wako. Mwanamke anayetulia nyumbani sio kiguna njia. Mithali anasema 25:19, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Kuna wanawake ni kiguna njia. Kama anaenda ofisini na ni mama wa nyumbani, kila siku hayupo. Wanaume wanapenda wakirudi nyumbani akute mke wake yuko nyumbani. Yani sasa nawaambia mambo wanayopenda wanaume. Sawa, hizo ni siri za wanaume. Wanapenda akirudi akute mama yuko nyumbani. Na ndio maana wanaume wote anaporudi nyumbani, watoto wanapomsalimia, alafu neno linalofuata, hebu semeni nyie mlioko hapa, huwa wanasemaje kina baba? Mama yuko wapi? Umeona Mimi huwa napenda kumfanyia utani mume wangu. Sasa tukiwa na watoto wadogo, nikisikia amekuja nakimbia kwenda kujificha. Watoto wanamsalimia afu anasema, mama yuko wapi? Yuko chumbani. Chumbani anatafuta, sipo. Kumbe nimejificha hata kabatini. Anatafuta mpaka anamuonea huruma, anabamiza milango, anafungua, anafunga. Mama yuko wapi? Mama yuko chumbani. Baba anapenda aonane na mkewe. Akirudi nyumbani akukute. Si akukute tu, yani akukute uko amazing. Yani kasura kanavutia ni Lakini wanaume wanapenda mwanamke asiyesikiliza maneno ya watu. Mithali 14:15, mjinga huamini kila neno. Mjinga anaamini kila neno, bali mwerevu huangalia sana aendavyo. Kuna wanawake wajinga. Nimemuona mume wako amesimama na fulani, moyo unapaa. Unajua siri yake? Sikujua kwamba Mungu alikuwa ananiandaa tangu nikiwa nimeolewa tu kufundisha haya masomo. Ninakumbuka kwamba siku moja mtu aliniambia amemuona mume wangu benki na mtu. Unajua niliropoka nini? Kumbe bado walikuwepo, hata mimi niliwaacha hapo hapo. Ukisema hivyo mtu haendelei. Jamani, sio watu wote, kwa sababu mtu anayekutakia mema hawezi kukuambia jambo linalomuhusu mwenzi wako. Kwa sababu kama amemuona mwenzi wako ana kasoro, atamfuata yule wa upande wa pili, sio wewe. Wanawake, acheni ujinga wa kuamini maneno ya watu. Mpone kwa jina la Yesu. Wanaume wanapenda mama anayetunza watu wake mwenyewe nyumbani. Yani mwanamke anayeshughulika mwenyewe, chakula unampa mwenyewe, unafanya vitu mwenyewe. Tutasoma fungu fulani huko, masomo fulani yanakuja mbele tutaona. Wanaume wanasikia raha wakati mama ndiye anamhudumia. Na unajua, mama ukimhudumia, zile huduma zinawafanya mnakuwa karibu. Mwanaume anaweza kupata kingine popote, lakini kuna huduma mwanaume anapata tu nyumbani. Kufuliwa suruali yake na kunyoshewa, kupikiwa chakula kitamu, kukaa muda na yeye vizuri, kumwambia pole, kushika hata kucha zake vidole ukate kucha mama. Si uchukue hata miguu weke kwenye beseni umsugue. Yaani hiyo nayo inakushinda. Wanaume wanapenda mwanamke aliye woman. Unajua sisi ni woman. Kwa maana kwamba kwa Kiingereza man tunajua kwamba ni mtu. Pamoja na kuwa inatumika kwa mwanaume, lakini man ni mtu. Sasa mwanamke kwa Kiingereza tunafahamu anaitwa woman. Tumeitwa woman kwa sababu sisi sio just a man. No, sisi ni well organized man. Kwa hiyo wanaume wanapenda mwanamke ambaye ni woman, mwanamke ambaye yuko well organized man. Mume wako akisema ile diary yangu iko wapi, unajua ilipo. Hata kama giza. Ile tai yangu nyekundu iko wapi, unajua ilipo. Mwanamke aliye well organized, kila kitu kimekaa mahali pake nyumbani. Kila kitu mahali pake. Hakuna mahali kuna mwanamke asubuhi Jumapili wanaenda kanisani au Jumamosi wanaenda kanisani, wanachelewa akitafuta socks ya mtoto. Soksi moja anayo mkononi, anaingia anatoka, jamani hivi sokisi iko wapi sasa sokisi? Mwisho wake wanachelewa. Kila kitu. Lakini wanaume wanapenda mwanamke ambaye hayuko slow. Unajua kuna tabia zimejengeka, watu wanadanganyana kwamba wanawake wana tabia za kuwa slow. Mimi hapana. Mimi hapana. Ukiniambia saa 6 itakuwa saa 6. Kwa sababu umasikini mwingi wa watu ni kupoteza muda. Mwanamke ambaye mnaambia na twende kwenye sherehe, yeye saa 2, yani masaa 2 bado anajiandaa. Unavaa ngozi. Unavaa nini? Wanapenda mwanamke ambaye yuko pancho. Hivyo, jambo la 11, wanaume wanapenda mwanamke mwenye marafiki wanaoeleweka. Sio marafiki hawaeleweki. Fikiria umwambie mume wako kwamba rafiki yako ni mama Urio, atajisikiaje? Anajua kwamba huyu kuna vitu atamjenga. Sasa kuna wanawake marafiki zao hawaeleweki. Hawaeleweki muonekano, hawaeleweki familia zao. Wanaume hiyo inawaumiza. Utasoma fungu la Mithali 18 na fungu la 24 ya kwamba ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Na tumesikia hapa daktari ametufundisha kwamba kile unachokitazama unabadilika kuwa kama kile. Vile unavyopenda, wale watu unaozoeana nao. Ukitaka uelewe, nenda kwenye jamii ambayo wote wana maisha ya chini. Ukifika na wewe utafanana. Na ndio maana walimu wengine ni mwalimu kabisa, anapelekwa kufundisha kijijini, wengine wote wanavaa ndala, na yeye anasahau kwamba yeye ni mwalimu, na yeye anavaa ndala anaenda kazini. Mwanaume anapenda mwanamke anayejua kufunua kinywa chake kwa hekima. Hiyo ni sifa ya mke mwema inayopatikana katika Mithali 31 na fungu la 26 ya kwamba mke mwema hufunua kinywa chake kwa hekima. Wanawake, wanaume wanapenda hivyo. Wala hawana mambo makubwa. Anataka atambulike nyumbani, aheshimiwe, yani ijulikane kwamba yeye ni mwanaume, kwa sababu ndani yake Mungu amemuumba hivyo. Yeye ni mtawala. Kama tungetambua kwamba nyumbani mwanaume ni mtawala, tungeishi kwa furaha. Achana na mnavyodanganywa ya kwamba eti mko sawa. Hamko sawa, hamuwezi kuwa sawa. Kwa sababu Biblia wazi inatamka katika Wakorinto ya kwamba yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini yeye ni kichwa cha mkewe. Unajua maana ya kichwa? Tutajifunza mbele. Ona, ninatembea hapa kwa sababu kichwa changu kimeamuru. Kichwa changu kimeamuru hivyo. Na kuna wanawake anafunga mizigo alafu anamwambia mume, naenda kwa wazazi kuwasalimi hapo. shindwa kwa jina la Yesu. Hatutoi taarifa wanawake tulioolewa, tunaomba ruhusa. Ukizoea kuomba ruhusa, hiyo ndio heshima mume anayotaka. Usijiamulie mambo. Jioni ya leo, Mungu atubariki. Tunapofunga hili somo, tusimame, na huko vituoni pia tusimame ili tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, tunakushukuru sisi wanawake kwa kutupatia zawadi ya waume zetu. Tupe hekima, tuishi nao kwa busara. Tusaidie Bwana, tuwe wanyenyekevu nyumbani, tuwe wenye utii kwa ajili ya utukufu wako. Tunajiachilia mikononi mwako, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kubariki waume zetu na familia zetu kwa jina la Yesu. Amina. Kesho pia tutakuwa na somo zuri sana, usikose. Lakini haya mambo tunayojifunza, tafadhali mazoezi. Ni kama nyumba zinavyojengwa, kila nyumba iko namna yake, na maisha ya ndoa kila mtu yako vile yeye anavyotaka. Ukitaka kuwa na familia bora, ukitaka kuwa na ndoa njema, iko mikononi mwako. Anza kuitengeneza vile unavyotaka. Mungu atubariki.